Baba, si nasikia ulikuwa uenda kwa Museveni ama kulienda aje? Museveni anasema tawala anatuchelewesha. Ala, alafu sasa? Anasema atanipiga mimi simu. Amepiga ama bando unaendelea kungoja? Hajanipigia simu. Ama aliconfuse, lakini akiconfuse atakuwa alipigia nani? Ruto, hey, Ruto, si uko na bahati wewe namba ya baba inaingia kwako. Hapo sasa wewe unataka tufanye nini? Tuimbe wimbo hakuna Mungu kama wewe. Fail, fila, finished. Ha? Hey. Lakini baba, unakumbuka huyo Museveni akikutuma hapa? Nimeleta risala ya rambirambi kutoka kwa rais wa Uganda. Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Alisema walijuana na Kalembe lini? Museveni alijua Kalonzo kwetu kule Bondo. Yesu! What did he say? Alijua Kalonzo kwetu kule Bondo. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying. You are a liar. Ala, Kalonzo ushamuua sasa. Hii ndio maana Museveni alikataa kukupigia simu. Kuongea ukweli Ruto, utasupporti nani 2022? Nancy, Yoweri, Kaguta, Museveni. Hey! You like what they call quarantino quarantina? That is double quarantination. Quarantination. Which is an extended value of quarantine plus nation equals quarantination. Museveni, nimesikia kuna fununu fulani unataka kulitaya Uganda. Na ukue president nchi ingine. Unataka kuwa president wa wapi tena? Jamhuri ya Kenya. Just in case you have plans. Hey! Wewe unye utakubali Museveni akuja asimame huku kweli? Wacha story mingi hapa bana. Quiet! Sasa, bwana Ruto. Wewe umeamua kufanya nini juu ya kusimama hiyo masaa yote airport? Ulisikia mimi nikilalamika? Chai! Chai! There is God. Lakini Ruto, acha nikuambie siri. Umesikia baba wameamua kupiga mguu, wanataka kuenda na Lord mpaka Uganda na jeshi lake. Watazama huko. Aki wewe ni mjiga, ujui mjiga wako imepita. Yesu! You know what I need to tell you? You will end up in McDonald's.